mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP umeitaka serikali kuwarudisha chuoni wanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM waliofukuzwa kwa madai ya kutokuwa na sifa za kujiunga na chuo kikuu, huku wakiomba serikali kuwachukulia hatua wale waliohusika na udahili wa wanafunzi hao. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu wa mtandao huo Alphonse Losako amesema hatua hiyo iliyochukuliwa na serikali kuwakatisha masomo na kuondosha chuoni wanafunzi hao ni ukiukwaji wa haki za wanafunzi na kuwanyanyasa watu wasio na hatia. Aidha, mtandao huo umeiomba serikali kuwachukulia hatua wakuu wa sekta ya elimu kuanzia tume ya vyuo vikuu TCU, NACTE na mamlaka ya elimu Tanzania TEA, waliohusika katika mchakato wa udahili wa wanafunzi wasio na sifa kujiunga na chuo kikuu hicho kwa ajili ya mafunzo ya stashahada ya ualimu wa sayansi, hisabati na teknolojia. Sababu za kusimamishwa wanafunzi hawa zimeendelea kubadilika kila siku kukicha. Tukumbuke taarifa iliyotolewa na waziri Ndelichako bungeni, alisema sababu kubwa ilikuwa mgomo wa walimu. Lakini sababu ya pili, tumemsikia hata mheshimiwa rais, mheshimiwa wetu rais wa nchi akisema wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma ni viraza. Kwa nini tumekataa kuwa viraza? Uwezo kumuita viraza, kiraza mtu ambaye ulimpa mwongozo wa namna ya kujiunga na chuo. Kupande wao, baadhi ya wanafunzi walioondoshwa chuoni hapo wamesema njia iliyotumiwa na serikali kuondoa haikuwa sahihi na imewaathiri kisaikolojia, na mpaka sasa hawajui hatima ya maisha yao. Sisi kama wanafunzi tunapenda umma utambue kwamba sisi sio kweli kwamba sisi ni vilaza na waliofeli na kupata division zero. Tunalisema hili tukiwa maanisha kabisa na tuna uhakika kwa asilimia zote. Ieleweke kwamba sisi ni wanafunzi ambao tulifaulu kwa viwango vilivyohitajika kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu. Kutokana na hiyo, kuna wanafunzi wengi walielemewa, na hii program kumbuke kwamba haikuleta walimu special kwa sababu ya kozi yetu. Unaona, kulikuwa kuna walimu undergraduate ambao degree waliombwa waingie kwa na chuo, lengo hii program iende mbele. Mei 28 mwaka huu wanafunzi wapatao 7802 wa chuo kikuu cha UDOM walikuwa wakichukua mafunzo ya walimu wa sayansi, hisabati na teknolojia walisitisha masomo yao na serikali na kuamriwa kurejesha majumbani kwa madai ya kutokuwa na sifa ya kujiunga na chuo kikuu. Kutoka Dar es Salaam, Kisha Mwepena, Chanatan.